Shule ya sekondari Irugwa iliyomo ndani ya Ziwa Victoria wilayani Ukerewe imeanza kutekeleza mkakati wa kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa kwa kuanzisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mradi huo wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ulioanza mwaka 2023 kwa kuhudumia zaidi ya wanafunzi 1000 wa shule hiyo ni sehemu ya uhimilivu wa athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa ufadhili wa serikali kuu kupitia ruzuku ya uendeshaji. Mkuu wa shule ya sekondari Irugwa Leocadia Vedastus akizungumza wakati wa kupokea mitungi miwili ya gesi yenye ujazo wa kilogramu 38 kila moja yenye thamani ya shilingi 540,000 kwa ajili ya kusaidia uwepo wa nishati safi ya kupikia shuleni hapo kutoka kwa kiongozi wa mbio za mwenge wa uhuru taifa mwaka huu 2026 Wazo Mwang'onda, amesema mradi huo umeondoa matumizi ya kuni kwa 100%. Upatikanaji wa hii gesi una faida sana kwa sisi kwa sababu pale shule za wanafunzi wa bweni. Kwa maana hiyo utasaidia kupata chakula cha wanafunzi kwa wakati, na pili itasaidia katika kuboresha mazingira kwa sababu labda hatujapata matumizi ya gesi, tulikuwa tunatumia kuni, na kuni kwa wanafunzi 1200 ni kuni nyingi sana zitakuwa zinatumika. Kwa hiyo upatikanaji wa gesi utasaidia sana kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, maana miti haitakata tena kwa ajili ya upatikanaji wa kuni. Lakini pia kwa upatikanaji wa gesi hii itaboresha afya za wafanyakazi ambao walikuwa wanapika chakula kwa kutumia moshi ule ulikuwa unaathiri afya zao, kohozi, mafua. Lakini kwa gesi wanapika katika mazingira ambayo ni safi na salama, na kwa maana hiyo afya zao zinakuwa zimeboreka. Lakini mwisho pia wanafunzi afya zao zimeboreka kwa sababu chakula kapika katika mazingira ambayo ni safi na salama, kinaiva kwa wakati, na hivyo ratiba ya shule inakuwa imezingatiwa bila kuathiriwa kwa sababu ya ucheleweshaji wa chakula. Kuna changamoto kubwa. Kwanza, ili kumpata mzabuni ambaye anakubali kuleta gesi kisiwani ni shida. Maana wewe mzabuni atajeza kutoka labda Mwanza au Nasio, apande mtumbwi apeleka, akifika pale hakuna magari, inabidi tafuta bodaboda alete shule, hizo ni kwa gharama. Kwa hiyo gharama zote zinakuwa zinaongezeka. Sasa baada ya kuwa kutokea shida ya mafuta na nini, gesi imepanda sana. Kwa hiyo tunachokiomba ni serikali kwa kweli kama inaweka ruzuku kwenye gesi, angalau hata zile taasisi za umma ambazo zinatumia gesi basi ziwe zinapata gesi kwa bei nafuu, na hatimaye kupunguza matumizi makubwa ya pesa na kupunguza madeni kwenye taasisi za serikali. Nashukuru sana serikali imetupatia majiko haya ya gesi, yanatusaidia maana mwanzoni tulikuwa tunatumia kuni. Kuni zilikuwa zinachukua muda, maana mpaka ukazinunue uje uziandae, saa zingine zinakuwa mbichi, zinasumbua katika ukaangaji, unajikuta mafuta yanaenda mengi. Ila kwa upande wa gesi ukishawasha tu mambo yanaenda vizuri. Nashauri wananchi wote wapendelee kutumia gesi sababu kuni na zenyewe haturuhusiwi kuzitumia. Nilikuwa nashauri serikali ituhurumie, ipunguze ile gharama ya kujaza gesi. Sababu kama sisi wafanyabiashara tunaotumia hii mitungi unakuta kuna hasara mle. Unapopata hasara unajikuta mtungi ukiisha inabidi uweke pembeni utumie tena kuni. Nashukuru sana kwa Mama Samia aliyetujalia kutupa haya majiko kupata wepesi wa kupika, maana tulikuwa tunapika kwa shida sana. Yaani kuni, moshi nyingi, unatoka humo mpaka yani hata akili nazo zimechanganyikiwa. Naona kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada aliyotupa. Tunaomba aendelee kutuangalia sana ambao tuko vijijini hapa, au tukumbuke sana na sisi tupate unafuu. Zamani kwenye shida nilikuwa nakawiza kupika, lakini kwa muda huu yani ni kama dakika ngapi naivisha. Hata muda mwingine kupashia chai wateja, unakuta unapasha kwa haraka, mteja anapata kula achelewi, tofauti ambavyo nawasha jiko la mkaa na kubandika ile chai inatumia muda mrefu sana. Kipindi cha mvua yani huwa ni changamoto nzito sana, kuni hazipatikani hata kama una hela yako, yani unatafuta kuni shida, unapikia makuni mabichi, unakuta moshi nyingi, yani unashindwa hata na kupika chakula kinaeleweka. Nakuta chakula muda mwingine kinanuka moshi, maana ule moshi unafunika chakula, unapita chini ya ule mfuniko, chakula kinaanza kutoa harufu ya moshi kulingana na kuni ambavyo haziwaki. Bei sasa hivi inatuumiza kwa sababu tuna kipato kidogo sana. Kwa hiyo tunajitahidi kidogo hivyo ili tuweze kukuza ujasiriamali wetu. Kwa hiyo tunaiomba serikali itupunguzie gharama.
Na washauri ya kina mama wengine wanunue gesi, waachane na kuni, kwa sababu hii nishati inafanya kazi kwa haraka zaidi kuboresha ujasiriamali wetu.